Sister. And Mosroba? Nasura Bunagay. Eko Madenda Utamangiran. Madibwa? And my family was number yang. Nigga was the number yang, Iweo? Ineo? Ha. Nenda sozo jita. Mukopanda manung kamangari wenga would pass the number yang. Madu Mosempan and in drama. Drama zake zilipati, uninga kaini drama iwe. Ukiona tiketi ya premier lotto, kwa kwa baba ndio udikira draw ya 1 o'clock ama iti jambo. Tapo yes ndo? Samungunyana. Ndio basi, tenga ni namba yanga. Nkani simene.